Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Kwa majina yangu naitwa Apostle Idadia Kulwa Lukuba kutokea Jesus for Miracle. Nataka niseme na wewe unayesikiliza na kutazama video hii, hakika jinsi unavyowaza juu ya Mungu ndivyo Mungu anavyojifunua katika maisha yako. Unavyowaza kwa namna ya Mungu anaweza, Mungu anatenda, Mungu atafanya, ndivyo Mungu anavyoweza kujifunua katika maisha yako. Tuangalie katika neno la Mungu kwenye kitabu cha Naumu sura ya kwanza na mstari wa tisa. Neno la Mungu linasema, mnawaza nini juu ya Bwana? Yeye hatakomesha kabisa mateso haya, hata inuka mara ya pili. Anasema mnawaza nini juu ya Bwana? Mungu alikuwa anatoa swali kwa watu ambao walikuwa wanawaza kinyume na nguvu zake, kinyume na uwezo wake, kinyume na mamlaka yake. Ndio maana Mungu akawauliza, mnawaza nini juu ya Bwana? Unapowaza ya kwamba Mungu atakomesha mateso ulionayo, ndivyo Mungu anavyojifunua kukomesha. Unapowaza ya kwamba Mungu ataleta amani kwenye maisha yako, ndivyo Mungu anavyoleta amani kwenye maisha yako. Unapowaza ya kwamba Mungu atakutajilisha, ndivyo Mungu anaachilia neema za baraka juu ya maisha yako. Kwa jinsi unavyowaza juu ya Mungu, ndivyo Mungu anavyoweza kujifunua na kujibu juu ya maisha yako. Ya kuwaza kwetu kwa juu ya Mungu kunaleta matokeo makubwa sana. Unapowaza unaona uwepo wa Mungu, unapowaza unatafakari uzuri wa Mungu na nguvu zake. Kwa hiyo mawazo ya mwanadamu inategemea viwango tunavyowaza juu ya Mungu. Ni kweli dunia imekosa majibu, ni kweli wanadamu hawana majibu, viongozi hawana majibu, nchi haina majibu, lakini mawazo yetu juu ya Mungu ndio yanaweza kuleta matokeo katika maisha yetu. Ninakuomba siku ya leo mpendwa, waza tofauti juu ya Mungu. Kama ulikuwa unawaza kinyume na utendaji wa nguvu za Mungu, anza kuwaza ya kwamba Mungu anaweza chochote na anatenda chochote, kwa sababu mawazo yako yanaleta matokeo ya majibu yako. Unapoenda kwenye kipindi cha maombi, waza ya kwamba Mungu atafanya, waza ya kwamba Mungu atatenda. Ndani ya wazo lako kuwe na majibu tayari. Watu wengi tunakwenda kwenye makusanyiko ya ibada, tunashiriki vipindi vya maombi, lakini mawazo yetu yako kinyume na kile ambacho tunatamani Mungu aachilie. Jinsi tunavyowaza ndivyo Mungu anavyoweza kuachilia. Jinsi tunavyowaza ndivyo tunavyoweza kupokea neema. Jinsi tunavyowaza ndivyo tunavyoweza kufunguliwa. Tunavyowaza juu ya Mungu tunavyoweza kuwekwa huru. Tunavyowaza juu ya Mungu ndivyo tunavyoweza kubarikiwa. Weka mawazo yako kwa Mungu, weka nia yako kwa Mungu, na Mungu akubariki sana. Kwa mawasiliano yetu ya maombi na ushauri, tupigie kwa 0658712239. Atapokea posto, naye atakwenda kukombea na maisha yako yatabadilika. Barikiwa na Bwana.